sisi katika umoja wa vyama 11 sisi wanawakilishi bungeni tunatangaza rasmi kushiriki uchaguzi wa serikali mitaa iliyoko mbele yetu. Lakini pia tunamuomba waziri mwenye dhamana kwa mamlaka aliyonayo ima awaelekeze utendaji wake wa chini, ima atoe maelekezo kwamba wagombea wote walioomba kugombea nafasi za vijiji vitongoji warejeshwe katika mchakato, twende tukashindane kwenye box, tukashindanishe sera kuliko hali ilivyo sasa. Lakini pia tunasema ikiwa waziri mwenye dhamana hata sikiliza kilio chetu, tutakuwa na kuzungumza baadaye. Kuna baadhi ya vyama au chama umetangaza kutokushiriki uchaguzi. Wao wana haki kwa sababu wana mtaji. Sisi vyama vyetu vinatafuta mtaji. Tukisusa kushiriki uchaguzi, huo mtaji ambao wenzetu wanao tutaupata wapi? Lazima twende kushiriki uchaguzi. Kuna vingine hapa vinatetea vitongoji, vingine vinatetea vijiji, lakini yuko mwenzetu chama cha AFP tayari mpaka leo ana kiti kimoja cha kupita bila kupingwa hapo Morogoro, baada ya mgombea wa CCM kushindwa kurejesha fomu kwa wakati. Walikuwa wagombea vipi? Sasa wakati fulani tunaona ana mapungufu makubwa yapo kwa baadhi ya watendaji ambao hawaelewi namna ya kusimamia hizi kanuni, lakini wapo ambao wanaelewa. Kwa mfano kumbe yule aliyepita bila kupingwa, kwa mtazamo ya watendaji wengine labda angeweza naye kumwondoa, lakini kamwacha kwenye utaratibu kama ambavyo kanuni zinavyotaka. Hivyo basi kwa kauli rasmi namba 11 tukitarajia kwamba Mheshimiwa Waziri atatenda haki, atawarudisha wagombea wote kwenye mchakato, tutakwenda kushiriki uchaguzi kwa nguvu zote ili tushinde vijiji na vitongoji, tupate wawakilishi ambao ndio utakuwa mtaji wa kuingilia kwenye uchaguzi mkuu wa mwakani 2020. Uchaguzi hizi zinaendeshwa kwa utaratibu wa kisheria, lakini pia kuna kanuni ambazo zipo. Sisi baada ya changamoto zilizotokeza tumefuata taratibu za kanuni na sheria kama zilivyo, tumekata rufaa katika mamlaka za rufaa zilizotamkwa ndani ya sheria pamoja na kanuni zenyewe. Kwa maana hiyo sisi hatuwezi kususia uchaguzi, tunasubiria maelekezo yatakayokuwa yametoka katika rufaa zetu kwa lengo la kushiriki uchaguzi. Naomba niwakumbushe ni kwamba vyama vya siasa hivi vimeundwa kwa lengo la kuwa dola, vimeundwa kwa lengo la kushiriki chaguzi. Maana yake ni kwamba kwa sababu nchi yetu ni demokrasia, hakuna njia nyingine yoyote ya kupata uongozi kupitia sanduku la boksi la kura. Maana yetu ni kwamba kitendo kisipata rufaa, muomba waziri atoe maelekezo haraka kwa watendaji wenye mamlaka ya rufaa waweze kutoa majibu ili tuweze kupata maandalizi ya chaguzi, kwamba tunapata kuchaguzi. Naomba niwakumbushe waandishi wa habari kwamba wanasiasa hawawezi wakasusia, wanasiasa hawawezi wakasusia jambo la kisheria au suala la kikanuni ambalo limetakiwa na watu watachini. Kama mnakumbuka mwaka 2015 kuna baadhi ya vyama kususia uchaguzi wa mamlaka za mitaa, na manufaa yaliyotokea ni kwa upande wa chama kimoja kuchukua baraza zima la uwakilishi na kuweza kuchukua control ya serikali nzima ya Zanzibar. Sisi hatuwezi kuwatikia kuchokea cha sisi, na ndio maana tunasema kwamba endapo waziri hatosikia malalamiko yote yanayoendelea akafanyiwa kazi kwa utaratibu wa haki, sisi pia tutatangaza baada ya kuona kwamba mtu yetu ameyafanya. Lakini endapo atatafanya kazi na mwenyewe kushiriki uchaguzi huu kwa serikali za mitaa, kwa sababu sisi tunatafuta nafasi kama mtaji kwa ajili ya uhai wa vyama vyetu na ustawi wa vyama vyetu. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.